inakuwa na supervisor wake. Tunaona ni kama sisi hapo production ndio. Kikuria iko na mtu wake. Kiteso iko na mtu wake. Kisumbwa hicho hicho. Ni production yote. Lakini manager huko juu ni mmoja. Lakini the moment nikimwambia Kikuria we have this need, ana make sure ame facilitate. Mambo itaenda nywe. Lakini hakuna hata